Umefikia kiwango cha kunidhalilisha mimi. Mume wangu, nisamehe. Nisikilize Mr. Kapule. Nataka nikwambie kitu kimoja ambacho ukifahamu. Na hawezi kabisa kubebea wewe ujauzito. Hiyo kazi niachie mimi hapa. Nikuoneshe. Hebu sikiliza wewe. Nisikilize wewe binti. Aliyekwambia kwamba nina shida na mtoto ni nani? Na hata kama nina shida na mtoto, unataka kuniambia nitazaa na kila mtu? Acha ushamba basi. Mimi najua kabisa unahitaji mtoto. Ngoja nikwambie kitu. Mimi nahitaji tuweke deal. Nikuzalie mtoto. Na nimeshakwambia hawezi. Mimi bao moja tu inakuwa tayari. Yule rafiki yangu hana kabisa uwezo huo. Serini, umependeza. Asante, wewe mwenyewe pia umependeza. Za tangu kijijini. Nzuri. Ama kweli milima ikutani, binadamu ikutana. Regina, ni wewe? Mimi nikajua haupo hapa mjini. Mwenzio pia nilikuja mjini, lakini shoga yangu na magumu ambayo napitia. Yaani nimekuja kwa muda mfupi, lakini changamoto nazozipitia I say asikwambie mtu. Changamoto gani hizo tena Regina? Wewe acha. Mimi nilizaa bwana. Lakini shoga yangu. Wewe acha, nilijichanganya. Hivi tena? Shoga yangu, mtoto wangu ana baba. Wewe Regina wewe. Mtoto ana baba watatu? Ndio. Haya, inakuja anakuwa na baba watatu ili akuwa anajua mtoto anakuwa na baba mmoja. Hao watatu wametoka wapi? Vipi? Poa. Mzima? Mimi mzima. Naona unaenda shamba ndugu yangu. Ndiyo, naenda shamba. Vipi nayo? Nakuona una mabegi. Nadhani unakumbuka ule mpango wetu tuliokuwa tumepanga wa mimi na wewe kwenda mjini. Sasa mimi nimeona huo mpango nichukulie hatua mapema, kwa sababu nakuwa na wewe ndugu yangu ueleweke. Na isitoshe maisha ya hapa kijijini mimi nimeyachoka. Mbona napenda sana shoga yangu na wakati tukubaliana.
hatukubaliana hivyo ndio, lakini kwako wewe sioni kinachoendelea. Kwa hiyo acha mimi nitangulie, halafu siku ukitaka kuja mimi utanikuta huko mjini. Selina, sio kwamba mimi nakataa kwenda mjini. Kuna jambo ambalo nilikuficha rafiki yangu. Mimi naishi na mwanaume. Unasemaje Regina? Hivi unawezaje kunificha jambo kubwa kama hilo? Joani mdogo wangu, unafanya nini? Tabia za wapi hizo? Uliwahi kumwona mtu kafanya vitu kama hivyo wapi mdogo wangu? Haya, unamsukuma mwenzio, angefikia jembe lingemkata. Mbona una roho hiyo mtoto wewe? Una roho mbaya kwa nini? Hizo ni roho za wachawi. Mdogo wangu, huyu si ifi yako huyu. Amekukosea nini ifi yako huyu? Kila siku anakupikia ugali unakula. Jaribu kubadilika. Na kwa nini unakuwa na tabia? Mwanangu, usimwongee kama hivyo, itakuwa ni bahati mbaya. Bahati mbaya? Sikiliza nikwambie, wala sio bahati mbaya shoga yangu. Nimefanya makusudi, na shida yangu nataka umie. Yani wewe mtu sikupendi na kuchukia, natamani leo au kesho ufe. Wewe wewe Regina, nikwambie tu ukweli uliopo. Katika hiki kijiji hakuna mwanamke yoyote mrembo kwa kuzidi wewe. Na urembo wako ndio kitu pekee ambacho kinatupagawisha wanaume wengi. Sasa cha ajabu, inawezekana vipi mwanamke mrembo kama wewe uweze kuendelea kuwa na yule mwanaume maskini? Uone kama nakufubaza. Kila siku zinavyozidi kwenda, unazidi kupauka na kupoteza uzuri wako wa asili. Ifike wakati basi Regina, ujaribu kunielewa. Hebu nipe nafasi, alafu uone nitafanya nini kwenye maisha yako. Hapana, mimi siwezi kumsaliti mume wangu. Alafu vile vile unavyoongelea kwamba si maskini, mume wangu maskini, si tushalizika na hii hali. Upendo kwangu ni kitu cha thamani ambacho siwezi kulinganisha na fedha. Kwa siwezi nikaa na wewe. Namheshimu sana mume wangu na nampenda pia. Naomba unisikilize Regina. Mawazo hayo
ndio mawazo ambayo yanawatesa maskini wengi sana. Unajua kuna wakati Mungu akitaka kukupa riziki, akuletei barua. Kuna vitu tu anaweza akaviashiria kwako. Hebu tambua basi, mimi kwako nimekuwa kama malaika ambaye nimetumwa kuja kuyabadilisha maisha yako. Na sipendagi kutumia sana maneno. Natumia vitendo kwa kuthibitishia hilo. Na hii zawadi nimeleta kwa ajili yako. Tafadhali naomba uipokee. Okay bwana. Hivi unaelewa jinsi gani ambavyo mimi nakupenda? Moyo wangu uko zaidi kwako. Acha kuwa mwoga basi tafadhali. Kuna kitu unanitafuta. Umefikia kiwango cha kunidhalilisha mimi. Mume wangu, nisamehe. Wewe, ni mara ngapi nimekukataza kusimama na wanaume? Ni fedheha gani unataka kunipa katika hichi kijiji mimi nionekane mwanamume wa hovya kwa ajili yako wewe? Alafu kingine, kama umeshindwa kuishi maisha haya tunataka tuishi sasa hivi kwa amani, unaweza kutafuta njia nyingine ya kuishi. Sipendi upumbavu. Mume wangu, nisamehe. Mimi haikuwa kama vile unavyofikiria. Mimi nilikopo pale, yule akopo ananilazimisha. Ndio maana hata sijachukua zawadi yake. Usichokielewa, mimi nakupenda. Mimi siwezi kufanya kama hivyo unavyofikiria mume wangu. Wewe ndio kila kitu kwangu. Umefanya nini kakangu? Kaka, si nilikwambia? Nilikwambia huyo mke hakufai. Ni malaya. Ukaona mimi mtoto sina akili, Umeona matokeo yake sasa? Anaanza kusimama na wanaume barabarani. Anajua kutudhalilisha. Na kama kaanza hivi, ataanza kuleta hadi wanaume humu ndani. Kwa sababu washindwi. Kila siku nasema mimi. Joan, umepata wapi mamlaka na kibali cha kumgusa mke wangu mimi na kumpiga? Usipotuliza hicho kichwa chako na kuheshimu mamlaka nilionao katika nyumba hii, hii nyumba itakushinda. Kwa nyumba gani? Iki kiberiti ndio unachonilingishia mimi? Unajua kaka, tatizo lako wewe, unapenda sana kulea mizigo. Sasa siku likikukuta ndio utajua namna kutumia akili. Yaani tatizo lako umekuwa kama bogas. Mwili mkubwa, akili kisuda. Hivi uone wenzio hawaendeshi na wanawake, lakini wewe sasa huyu mwanamke wako ndo anakuendesha. Ndio wote moyo huko. Utakaa hivyo mpaka lini kakangu? Funguka akili. Unasema nini wewe? Ina maana umefikia kiwango cha kunikosea adabu hadi mimi kakako? Sasa basi, ondoa kwato zako katika nyumba yangu. Sitaki nikuone tena katika maisha yangu. Toka! Mungu, asante sana kwa kusikiliza kilio changu. Yaani siku nilikuwa naisubiri kwa hamu sana. Nilikuwa nawaza lini nitatoka kwenye kiberiti mimi. Hatimaye leo naondoka. Sasa nisikilize. Hii ndio mara ya kwanza na ya mwisho mimi kuniona hapa. Kiufupi,
naondoka. Baki hapa na umaskini wako na mwanamke wako malaya. Aendelee kukuperekesha. Bye. Mume wangu huyo ni hasira tu na utoto ndo unamsumbua. Achana naye. Upendo wangu umekuwa wa kugawanya na sio kuzidisha. Angalau ingekuwa hesabu za kujumlisha, huenda ningekokotoa. Ila haya mafumbo kiukweli yananizidia. Maswali kwako mama.